Baby. Feel at home. Wow. Yeah. Woo! Here's my house, my kidnapper. Yeah. Woo! Woo! Come on, eh? Me, no. Nasisimka. Kwa nini nasisimka jamani? Mshawasha, mshawasha, mshawasha. Amna bana baby. Sasa nikwambie. Sasa hii nyumba kubwa unaishi kweli peke yako? Eh, mani aroni kama Kevin. Sasa unaonaje mimi nije kuishi na wewe hapa? Duu leo. Uona mjengo tu utakaohamia. Wewe. Unafanya nini hapa? Nani huyu? Chichali. Ma, unaomba uniambie huyu nani? Sisi nani? Oh! Yaani mwanamume huna haya wewe. Mwanamume mpumbavu hujifikiri katika kichwa chako jinsi ninavyokuhangaikia wewe. Hivi nikufanyie mangapi? Nitakuvumilia mangapi? Nikulishe, nikuvalishe, tena bado utafute na wanawake wapi kwa pesa yangu, si ndio? Mau. Huyu nani? Eh? Huyu nani? Chicharito. Ah. Mpiga kucha rangi. Mpiga kucha rangi. Kwa kwa kupiga kucha rangi. Kumbe. Ndio mpaka kucha rangi kaniambia naweza. Kama kwa kupaka kucha rangi, kama kwa kufanyaje naomba uondoke. Asa kasema anaweza kupaka kucha kwenye ukuta rangi, ndio nikamwambia twende ukaangalia framing capacity. Sebuleni. Sasa hivi akaniambia hivi baby, mimi naweza eti baby. Akasema wewe hapo mimi naweza nikapaka kwenye ukuta. Nikamwambia basi twende nikakuangalizishie framing capacity kwenye nyumba yangu mimi sebuleni. Kwa hiyo kashapaka. Na wewe unapopendeza kapaka? Kucha rangi nyumba. Hivyo uko sawa kweli? Eh? Upo sawa? Samani. Samani, naomba toka uondoke. Nifanya hivyo. Naomba toka uondoke. Fanya haraka. Hebu naomba uondoke. Ondoka mchukue mwanamke wako mwende mkaishi huko mbele. Kwa hiyo mimi narudia maisha kula vitu mbaya vyote. Utakula hata maandazi. Nenda toka. Nenda ondoka. Baby nisamee. Ama cha kusamea hapo ondoka. Ama cha baby ule huko unampenda. Nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Naomba ondoka. Bwana nisamee. Ninakuheshimu, naomba ondoka. Naomba ondoka.